Bwana, niko njaa mbaya sana. Hey, naye kukula kila saa, utakuja ukule vitu mbaya uharibikiwe. Wewe naye bedhewe, hata mimi nikipata kitu ya kukula hata mimi kuna venye njaa imenipeleka. Kwani huyu jamaa kupika kwake? Si wewe lazima umekuika juu, venye unaongea ni kama uko sawa. Mbaka manjaa. Mtakuja kula vitu mbaya muharibike tumbo ama mtoboke hizo tumbo. Kukula kula kila saa tagu. Mbona unaongea vibaya kila wakati? Nijua mshibagi, amshibagi nyinyi, amshibagi. Unazaibisha hata mtu nyinyi. Na sasa tu tumekula. Sawa tu. Inaitwa negative attitude. Bwana, huyu kijana anakula mandizi vizuri bwana, na mimi nasikia njaa bwana. Ndizi bwana. Uradi. Ah, mimi naweza nyang'anya huyu kijana mandizi. Hai. Unyang'anya tukule bro. Na kwanza ni mbili yako nazo. Ichukue. Oya. Unajua ni mtoto ya nani umenyang'anya? Ni ya nani? Hai. Ate hai. Mama yake alikuwa mchawi. Hai. Ameroga wangapi? Leo nitajionea mambo. Pull up. Is it funny? Okay. Mchawi kitu gani? Hakuna kitu natambua by the way. Na? Okay. Ah, mchawi siwezi guza ya mchawi. Nani amekwambia ni mchawi? Acha na huyu jamaa. Wewe. Utaisikia story za wachawi? Ndajua ujui. Hae kura tu. Hata umemaliza? Na amemaliza? Kura yote. Oh, kutawa kamoto faya. Umekata kusikia vile nimekwambia? Hata kama sio leo, siku itafika tu. Utakuja kutuambia story. Utajua ujui. Unataka kusikia maneno yangu? Wewe unajua mchawi hata anaweza kama mwezi mmoja kabla hajafanya chochote. Huyu hata hawezi maliza mwezi. Huyu. Story inatukujia tu. Ni bora mtu asinipigie simu nimsaidie. Ah, mimi hapo sikujui. Mimi hapo siuka. Hii hata ile kushiba yenye nimeshiba nasikia vizuri sana. Sio mkata. Wewe endelea kushiba tu. Endelea tu wewe. Mimi nimebakisha tu kwenda choo. Mfanye acha. Acha hata nikojoe hapa. Maajabu ya Musa. Nini? Mnatamani ya Firauni. Jiona.